Wananchi katika jimbo la uchaguzi wa Mbarali wametakiwa kuhakikisha kwamba kesho watakapotokeza kwenda kupiga kura wajitokeze na viambatanisho vyote. Ni mzuri. Naitwa Moses Julius Mganga, mkurugenzi mtendaji toka taasisi ya Alpha and Omega Reconciliation and Peace Building Arepeb. Asante, napenda kuchukua nafasi hii kushukuru tume ya uchaguzi kwa kutupa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura kwa jimbo la Mbarali mkoani Mbeya, ikiwa ni hatua ya mwisho kuelekea kwa wananchi kwenda kupiga kura. Naomba niwakumbushe tena wananchi wapiga kura wote wa jimbo la Mbarali mambo yafuatayo. Mpiga kura anatakiwa aende na kadi yake ya kupigia kura sehemu alipojiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Iwapo mpiga kura atakuwa amepoteza kadi yake ya kupigia kura, anaweza kutumia vitambulisho mbadala kama hati ya kusafiria, kitambulisho cha taifa ama leseni ya udereva. Mpiga kura anatakiwa azingatie mambo mengine yafuatayo: utayari wa kwenda na kupanga mstari kwa amani kwenda kupiga kura. Mpiga kura pia aweze kutambua makundi maalum wakiwemo wazee, wagonjwa, wamama wajawazito na wamama waliobeba watoto, wapatie nafasi ya mbele, kipaumbele kwenda kupiga kura kwa wakati. Mpiga kura awe na utayari wa kupokea maelekezo yote na kuheshimu mwongozo kutoka kwa msimamizi wa kituo. Hivyo basi, kwa amani na utulivu, tunawasihi wapiga kura wote Mbarali waweze kujitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura. Kumbuka, kura yako haki yako. Asanteni sana kwa ushirikiano na Mungu awabariki. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante. Nikiripoti kutoka Mbarali, mimi ni Beni Komba-Mbarali.